Video hii ni special kwa wale pharmaceutical technician, pharmaceutical assistants, pharmaceutical dispenser. Video hii ni special sana kwenu. Nitaenda kutoa maelekezo kadhaa ya hususan kama unajiandaa na mtihani wa leseni, basi video hii inaweza ikakusaidia sana katika maandalizi yako. Kabla sijaendelea kusema nitaenda kuongelea nini kwenye hii video, naomba usubscribe channel hii, na mwisho wa video hii unaweza ukalike, ukacomment na ukashare kwa mtu ambaye unafikiri kwamba video hii inaweza ikamsaidia pia. Kwa kuanza tu ni kwamba kwenye video hii nitaenda kuongelea kuhusu ni sehemu gani muhimu ambazo nakushauri uzisome au uzipitie kipindi unajiandaa na mtihani wako wa leseni paper 2 ambao tunaita mtihani wa community pharmacy. Ni mtihani wa community pharmacy. Na haya maelezo ninayotoa au maelekezo haya ambayo nataka, ushauri huu ambao nataka nikupe, nimeutoa kulingana na mwongozo wa namna wa sehemu ambazo zina cover mtihani huu kwa mwongozo wa mwaka 2024. Kwa hiyo nitaongelea kwa wote, kwa pharmaceutical technician, pharmaceutical assistants na pharmaceutical dispenser. Kwa kuanza tu, ili uweze kufanya mtihani wa leseni, kwenye mwongozo huu wameorodhesha vitu vingi sana. Mimi nitaenda kuchambua kitu kimoja baada ya kingine na kukuelekeza sehemu gani za muhimu sana kuzipita unavyojiandaa na mtihani wako. Hii ni muhimu sana. Usipeleke mbele wala usifanye chochote, wewe sikiliza sehemu moja hadi nyingine. Sehemu ya kwanza ni lazima ujue au usome kuhusu National Use of Medicine. Kama tunavyojua, unaweza ukaitumia ile definition ya Rational Use of Medicine ikakupa mwongozo mzima wa kujua ni namna gani Rational Use of Medicine inaweza ikachangia au ni namna gani ambavyo inaweza ikakava kwenye ule mtihani. Mambo ya right medication, sijui right indication, sijui right patient, right dosage, hivyo. Kwa unaweza ukatumia definition nikikuonesha coverage nzima ya Rational Use of Medicine ambavyo inaweza kuwa covered kwenye mtihani. Lakini kitu kingine ni kwamba ni dispensing practice. Tunaposema dispensing practice, hapa ninakushauri ukasome moduli ya dispensing ile yote, ukaisome yote bila kuruka, sehemu moja baada ya nyingine bila kuruka. Ni jambo la msingi sana hilo. Kule utajifunza kila kitu kuhusu prescription, sijui interpretation, dispensing, kila kitu. Kwa hiyo nakushauri ukasome ile moduli. Lakini kuhusu mambo ya record keeping, handling, hapa nakushauri usome medical store, lazima uipitie kidogo, na unaweza ukapitia kidogo na MMS, medical supply tunaita, unaweza ukaipitia kidogo kwa ajili ya kuongeza vitu fulani. Kwa hiyo nakushauri upitie hivyo vitu, ni muhimu sana kuvipitia unavyojiandaa na mtihani huu. Kitu kingine kinaitwa community. Mwongozo unasema unatakiwa kujua communication skills, counseling. Kwanza tukianza na communication skill, kama communication skill hii party, huwezi kusoma moduli yote. Hii inahusu masuala mengi sana ya uelewa. Kwa hiyo wanaweza wakakupa swali ni la uelewa, kwa hiyo wewe utumie skills, communication skill kujibu hilo swali. Kwenye issue ya counseling and educating patient on promoting good lifestyle, manake wanaweza wakakupa kesi labda, alafu wanakuambia umshauri mtu atafanyaje. Umeona, kwenye promote lifestyle ndo vitu kama vile kwamba ni vitu gani anaweza kuifanya kuepuka shida fulani. Kwa mfano, ni vitu gani unaweza kuuliza, labda ni vitu gani ambavyo mtu akivifanya anaweza akaepuka kupata ugonjwa wa hypertension. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Umeona, kwa hivyo vitu ni mara nyingi vinakuwa ni vya uelewa sana. Hii bullet inazungumzia maswali yale ambayo yatakuwa yanakava yale maswali ya uelewa sana. Lakini kuna preventing incidence of illness, kwamba hapa vile vile utatakiwa kujua mambo yote yale ambayo unatakiwa kuyafanya kuepuka magonjwa fulani. Kwa mfano, vitu gani ufanye kuepuka ugonjwa wa typhoid, UTI, STIs, sijui malaria, sijui kila kitu, magonjwa mengi unatakiwa kuyajua. In maintenance good hair, lakini kwenye mfano huku wamesema kwamba unatakiwa vile vile
kujua prevention ya vitu, sijui counseling and educating kuhusu mambo ya non communicable diseases na infectious disease. Kwa hiyo maanake hii Burette tu kwa pamoja inazungumzia yale mambo yote yale ambayo unaweza kumshauri mgonjwa, unaweza kumshauri kuepuka ugonjwa fulani, lakini magonjwa hayo yanayohusu non communicable na infectious disease. Kwa hiyo hapo ni swala la uelewa. Huwezi kuamna sehemu ambayo nitakwambia nenda kasome sehemu fulani utakutana na hicho vitu. Hapana, hapa ni nini umesoma, nini ulielewa na nini utaenda kujibu kulingana na swali. Hicho ni kitu cha msingi cha kukijua. Kingine kwa pharmaceutical technician na wengine assistants na dispenser, kuna kitu kinaitwa adverse reaction and side effect of medicine. Kama kipindi huko chuo haukuwa vizuri sana kwenye hizi issue za adverse reaction na side effect, utatakiwa basi urudi ukasome tena pharmacology upya, pharmacology zote mbili. Kama ni technician ukasome pharmacology zote tatu, yani basic, therapy na therapeutic. Lakini kama ni assistance, basic na therapy kama sikosei. Lakini vile vile basic na therapeutic kwa assistance, lakini kwa dispenser ni basic. Lazima ujue yani dawa na side effect zake na adverse zake. Lakini hapa kwenye adverse kwa technician inakushauri uende kwenye sehemu ukasome kwenye moduli ya monitoring and evaluation. Kuna zile session ambazo imezungumzia adverse reaction. Ni muhimu nayo kusoma vile vipengele, navyo ni vya muhimu na kushauri ukasome na vile. Kwa hiyo unatakiwa kujua adverse reaction na side effect za madawa mengi kadri unavyoweza. Kwa hiyo kama ukumbuki, basi nakushauri ukasome moduli za pharmacology. Lakini kitu kingine ni drug interaction. Unatakiwa kujua drug interaction nyingi kadri unavyoweza. Lakini indication na contraindication za medicine, unatakiwa kujua indication za dawa nyingi na contraindication za dawa nyingi. Hivi vyote kama uvikumbuki au kichwani havipo, na ushauri ukasome moduli ya pharmacology. Lakini kuna kitu kinaitwa antimicrobial resistance. Lazima ujue nini kinasababisha na namna ya kuprevent antimicrobial resistance. Hii nafikiri kwa wale wenye TPH wanaweza nafikiri wamegusia kidogo, kama sikosei, kama nakumbuka vizuri kwenye TPH wameelezea kidogo nafikiri antimicrobial resistance. Kwa hiyo nakushauri ukasome na huko ukapate concept. Kitu kingine ni kwamba anasema use of medicine in special groups. Sasa hapa unatakiwa kujua matumizi ya dawa kwenye special groups za watu. Tunavyosema special groups tunamaanisha ni wajawazito, wanaonyonyesha, lakini vile vile watoto, wazee. Umeona? Hao ndio special group. Ujue matumizi ya dawa kwenye hayo magrupu. Sijui dawa ya hypertension ya mjamzito, sijui nini, yani ujue vitu vingi. Ujue kila matumizi ya dawa, kwa nini kwa hizi special groups. Dawa gani itumike, dawa gani isitumike, hivyo. Kwa kama na vinyo ukumbuki, basi utatakiwa ukapitia tena moduli za pharmacology. Lakini kitu kingine unachotakiwa kukisoma au kukipitia ni STG. Kwenye STG sasa hapa utatakiwa kusoma hapa wamekuandikia mfano malaria, wameandika tu kwenye mwongozo wameandika magonjwa ya mfano malaria, HIV, TB, leprosy, lakini unaweza kusoma magonjwa mengi. Hiyo etc. maana yake na magonjwa mengine yale ambayo unaweza kuyasoma. Kwa hiyo nakushauri vile vile uwe na tabia ya kupitia magonjwa fulani yale ambayo ni magonjwa common kwenye STG. Ni muhimu sana. Kumbuka hizi Burette unavyoziona hivi, hii ni kulingana na mwongozo uliotolewa mwaka 2024. Kwa hiyo wanataka manake mtihani utakava vile vile kwenye STG, kwenye magonjwa kama malaria, HIV, TB na leprosy na magonjwa mengine. Kwa hiyo nakusisitiza na kwenye ukapite. Kitu kingine ni kwamba mtihani utakava supply chain management in health commodities. Sasa hapa ndo sema ambao wanazungumzia sana mambo ya store.
Kwa mtihani wa community vilivyo utadili na mambo ya nini, ya store. Kwa hiyo unachoweza kushauri ni kwamba hakikisha unasoma moduli inayohusu mambo ya store, sijui medical store, MMS, hakikisha unasoma vizuri, unajua kila kitu kuhusu store, mambo ya bin card, mambo ya nini, kila kitu kinachohusu supply chain management. Hakikisha haukiachi unavyojiandaa na mtihani huu wa paper 2. Kitu cha mwisho kinaitwa any contemporary issue. Contemporary issue ni mambo ambayo imeibuka au jambo jipya ambalo limeibuka, kama ni ugonjwa, kama ni treatment fulani, kama ni mabadiliko fulani, hivyo. Kwa lazima ujue contemporary issue kwa muda huo ni ugonjwa gani. Kwa mfano kama miaka ya nyuma ilikuwa sijui ni COVID, sijui red eyes, sijui ilivyoibuka. Kwa hiyo contemporary issue ikawa red eyes. Kwa hiyo nataka kujua vitu kama hivyo, vitu gani vimeibuka kwa muda huo. Kwa mpaka hapo nakuwa ndo mwisho wa guide ile inavyosema kwamba ya mwisho natakiwa kujua contemporary issue. Lakini ninachoweza kushauri kwenye maandalizi haya pia ni kwamba mtihani huu unakava vitu vingi mno. Kwa hiyo ukikosa focus tu, vitu vingi hautaweza kuvijua, na ukishindwa kuvijua vitu vingi, tafsiri yake unapunguza uwezo wa kufaulu mtihani. Kwa hiyo jipe muda, pitia kila kitu uwezavyo. Kama wengine waliweza, wewe kwa nini ushindwe? Kwa mimi naamini tu utaweza. Kwa hiyo pitia vitu vingi uwezavyo ili uendelee kujihakikisha kwamba ukifanya mtihani lazima ufaulu. Vile vile unavyoona hivi vitu vingi vilivyo, kusema utakava vitu vyote, utavipitia vitu vyote itakuwa ni ngumu, lakini nakushauri hakikisha unapitia vitu vingi uwezavyo. Jipe muda mrefu wa maandalizi, itakusaidia sana kwenye kufanya coverage na kila kitu. Vile vile fanya coverage ya vitu alafu vile ndo uende ukasolve maswali. Kama una maswali sijui umeyatoa wapi, usolve yale maswali, anza kwanza kupata concept ya vitu, anza kujua vitu, pitia modules, maliza afu anza kusolve maswali. Kwanza kusolve maswali, solve maswali tu. Mpaka hapo nitakuwa nimefikia mwisho wa ushauri huu. Kwa hiyo nakushauri au nakuomba usubscribe, like na comment. Vile vile usisahau kushare kwa watu mbalimbali ambao nafikiri wana uhitaji nao wa kusikia ushauri huu. Asante.